Seneta wa Sengishu Jackson Mandago pamoja na washukiwa wenza watatu wamekamatwa na kufikishwa katika afisi za DCI jijini Nakuru. Seneta Mandago na maafisa watatu ambao zamani walihudumu katika serikali ya kaunti ya Sengishu wametakiwa kueleza zaidi kuhusu sakata ya ufadhili wa masomo ya Finland na Canada, sakata ambayo imewapotezea wazazi na wanao shilingi bilioni 1.1. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sinechazima, Rais William Ruto ambaye ni mzaliwa wa kaunti hii amesikitikia sakata hii akitaka waliohusika kurejesha fedha hizo mara moja. Chuma chake seneta wa Wasingishu kimotoni. Hii ni baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI na kufikishwa hadi jijini Nakuru ili kujielezea zaidi kuhusu sakata ya ufadhili wa masomo nchini Canada na Finland. Seneta Mandago hayuko pekee. Pamoja naye kwenye kikaangio ni wafanyikazi wa zamani wa kaunti hiyo ambao ni Joseph Maritim, Mesha Krono na Joshua Lelei, ambao kiongozi wa mashtaka ya umma anawataka kueleza ni wapi shilingi milioni 56.5 zilizotolewa katika benki ya KCB Eldoret Mashariki ziliko kwenda. Kijumla watatu hawa wakiwa na seneta Mandago wanatakiwa kueleza ni wapi ziliko kwenda shilingi bilioni 1.1 za hazina ya masomo. Kadhalika imebainika kuwa Mandago anatakiwa kueleza mbona aliingia katika mkataba na vyuo vikuu nchini Canada na Finland pasi ya kupata ruhusa kutoka kwa bunge la kaunti ya Wasingishu. Vilevile upande wa mashtaka unamtaka Mandago kueleza kwa nini aliwapa ruhusa wafanyikazi hao watatu wa kaunti hiyo kujihusisha na kupata mishahara kutoka kwa hazina hii ya masomo ambayo inasemekana kuwa ni ya kibinafsi, kwani haiko chini ya kaunti ya Wasingishu. Wazazi na wanao walioathiriwa na ubadhirifu huu wamekuwa wakielekeza ghadhabu yao kwa Mandago na walipaswa kuandamana wiki hii, maandamano ambayo yalisitishwa kwa sababu walizotaja kama heshima kwa Rais Ruto ambaye yuko katika kaunti hiyo ili kufungua kongamano la ugatuzi. Oh, mambo ya Finland. Leo hii wakazi wa mji huu walimtaka rais kupeana mwelekeo kuhusu swala hili. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Sindio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Ruto sasa ana ahadi mpya kwa walioathiriwa na sakata hii. Nitaona vile tutaweza kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu ni watoto wetu na ni watoto hawana hatia na ni watoto innocent. Sindio? So tutawapanga vile tunaweza kuwapatia scholarship ya nyumbani hapa waende wasome ndio tuweze kuendelea na mambo yao. Seneta Mandago pamoja na washukiwa wenza watatu wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kufunguliwa mashtaka. Hatuwezi kubali hiyo story, mimi siwezi kubali. Kwanza wanatuletea aibu. Ndio. These people are, ni watu bure kabisa. Sydney Chazima, NTV. Wanafunzi warejeshewe fedha zao. Sasa tuvuke kwenye bunge ni